Habari za leo mabibi na mabwana, kwa jina naitwa Tupokigwe Anet Mwalwisi. Ninawakaribisha sana kwenye podcast yetu ya Twiga Ladies Round Table. Na hii ni episode ya kwanza. Kuelekea maadhimisho ya sikukuu ya wanawake duniani, leo nimepata wageni kwenye meza yetu. Wageni hawa watatuongelesha pamoja katika namna mbalimbali kuhusiana na topic moja very important. Naomba niwakaribishe wageni wangu. Upande wangu wa kulia tuko na madam wetu kutoka Kuu, Madam Alelio. Karibu sana. Na upande wangu wa kushoto niko na bidada Dogo Ramadhani kutoka Business Banking. Karibu sana Dogo. Asante sana. Naam. Kabla tujaanza na maswali na discussion na nini, hebu tuangalie topic yetu inasema nini. Topic yetu ya leo inaongelea the balancing act. Work life, balance and everything in between. Kwenye karne yetu hii tumeona makampuni mengi, businesses, kazini wanajaribu sana kuhakikisha kuna ile itu inaitwa equality. Si ndio? Wanajaribu kuwa empower wanawake na tunakuwa kama wanawake. Lakini pia tunaona kwamba society bado iko pale pale. Inataka vitu vingi sana ukiachana na life ya kazini na maisha pia nyumbani tuwe katika level ile ile tuliyokuwa nayo karne za nyuma. So kuna changamoto kidogo hapo, challenges na wapata wanawake wengi katika kuhakikisha wana balance kati ya life ya kazini na pia maisha ya nyumbani. Labda tuanze na madam. What is balancing to you? Asante sana Tupo. Kwanza nafurahi sana kuwepo hapa kwa ajili ya interview hii. Nadhani hii ni topic ambayo mimi mwenyewe naipenda sana. Karibu kwa sababu ni mwanamke na ni mwanamke ambaye najaribu kunavigate hizo challenges. Na natamani sana kama kuna nafasi ya kuweza kushirikiana na wenzangu nipate opinion kutoka kwao na mimi ni share experience yangu ili tuweze kusonga mbele. Jambo kubwa ni kwamba tuweze kujua kwamba tunawezaje pamoja na hizo challenges tulizonazo kama wanawake. Na nadhani hii inatoka genesis yake kwa sababu sisi tofauti na wanaume. Ni kwamba kuna godly given responsibility. Hii ya kwanza kwamba mwanamke utaolewa, utazaa watoto. Ni responsibility ambayo ni tofauti kabisa kuanzia kulea mimba mpaka kulea watoto. Ni responsibility ambayo ni tofauti, ni unique kwa mwanamke. Kwa hiyo ya kwanza ya to set set aside au na create difference kati ya mwanamke na mwanaume. Na pia kuna hizo sasa, kwa hiyo ni additional responsibility la pia. Kuna issue ya society kwamba ina expectations zake. Kwa hiyo na ofisini vile vile kuna deliverables zake ambazo zitafanana kati ya mwanamke na mwanaume. Sasa hiyo balance ndio inapokuja sasa. Ni pale unapotaka kuachieve kudeliver vitu vyote hivi ambavyo ndo responsibility zako kama mwanamke. Hapo ndio hiyo aspect ya kubalance. Na tunapomaanisha kubalance ni kwamba tu create kuona kwamba wapi una prioritize kwa muda huu na kipi utakifanya baadaye kwa muda huo utakaokuwa nao ili uweze kuachieve yote. Na kusema la kweli kitu ambacho kiko wazi. Peke yako mtu mmoja huwezi kufanya mambo yote siku zote. Kwa hiyo lazima itafika mahali tuna system ambayo inatusupport. Kwa hiyo aspect hiyo unapokuwa na jambo brain yako inafikiria na singine inaleta hata ile feeling ya guilt kwamba nimeweza kubalance hii au nitakiwa nifanye nini. Hiyo ndio hiyo aspect ya kubalance kwamba natamani kudeliver vyote kwa wakati mmoja. Na tunamsema mshika mawili moja umponyoka. Lakini madam hapa anasema uwezekano upo, si ndio? Upo kabisa. Dogo, kabla tujaenda kwenye hilo swali, nataka kujua na wewe from your end. Hapa tumeongea na madam kaelezea kwake. Balancing kwako unadhani ni nini? Yaani what does it mean kwako? Okay, kubalance kama alivyosema madam, naweza nikachangia kidogo anachokisema kwa sababu yeye ni mwanamke kama mimi. Japokuwa tumekuwa katika generation tofauti. Balance ni kubalance maisha ya kazi na maisha ya nyumbani na mimi mwenyewe pia. Sababu nikisema nyumbani I'm talking about the family, husband na watoto. Na kazini namzunguzia mwajiri. Lakini na mimi pia natakiwa nipate my time
Kwa kwenye kubalance hapo nataka tu balance vitu vyote vitatu. Family, kazi and my well-being. Yeah. Maswali ni mengi. Kila mtu ana wazo lake. Lakini mimi naomba niulize kwanza kabla, naona tuko tense kidogo hapo ni madam au dogo atakayeanza kuweza kunijibu. Kazi zile za nyumbani, ukipata nafasi ukaambiwa mimi kama mwanamke naitoa hii kazi ya nyumbani, siitaki hata kuisikia, isiwe part of the job, naitoa kwenye list, ni ipi utaitoa na kwa nini? Tuanzie hapo. Mimi nyingi nimeshavitoa. Kumbe siko peke yangu. Kwa mfano kazi ya kusafisha nyumba, kupika, kukaa na watoto masaa yote. Hizo kazi zote hizo nimeshazidelegate siku mingi sana. Kwa sababu ni ukweli ya kwamba masaa ambayo naamka kuja kazini na masaa ambayo ninarudi kuja kurudi nyumbani, hivi vitu vyote sitaweza kuvifanya kabisa. Kwa hivyo vitu siku nyingi tayari nishavitoa. Nashukuru Mungu kwamba tuna wafanyakazi wa nyumbani ambao tunasaidiana nao katika kusaidia kazi zetu, na hiyo hao ndio wanatupa relief kubwa sana. Mimi nikiingia jikoni kwa mfano, naweza kuingia siku nina hamu ya kuingia jikoni. Napenda kwa kitongo na pia chapati. Kwa hiyo wanapenda niingie nipike chapati, lakini sina maana kwamba kila wakati lazima niingie jikoni. Wakati mwingine jambo naweza nikasema labda usafi, sisafishi nyumba ndio, nimedelegate. Lakini siku za weekend nikiwepo nyumbani naweza nikapita nikaangalia, nikamwambia dada hapa tunasukarimisha. Kwa hiyo mambo mengi sana nimeshare delegate. Ninapokuwa nakuja kazini tayari na watu ambao nimewaachia na uhakika wanaweza kuzifanya kazi hizo. Asante sana. Dogo, na wewe umedelegate kazi? Of course. Maana tusianze. Tuko level tofauti hapa. Umedelegate na wewe kazi zipi? Okay, kazi ambayo nimedelegate kwa msaidizi wa kazi za nyumbani ni kama 90% ya kazi za nyumbani. Yeah. Isipokuwa kwenye kupika. Napenda sana kupika. Na watoto wangu wanasema mama ukipika chakula kinakuwa very delicious. Kwa najikuta I have to cook. Naweza nikarudi sawa, dada atapika chakula kimoja viwili, mimi nitapika either mboga moja au mboga mbili ku spice up. Na on weekend watoto wangu wanapenda pilau. So I have to cook for them. Lakini kazi nyingi nimedelegate kwa msaidizi wangu wa kazi nyumbani. Asante sana. Tumeongelea sana kuhusu balancing, tumeongelea sana kuhusu life ya nyumbani, lakini najua kuna challenges when it comes to balancing this work life balance. Challenges zipo nyingi. Wengine wanasema kwamba hawana muda, wengine hawana support system, wengine ni nchi. What do you think should be used kwenye kubalance hichi kitu, hizi maneuver around hizi challenges ambazo zipo? What would be your advice? Okay. Huyo mtu anazungumzia kubalance, pengine anataka lazima pia tujue kwamba kila mtu anaweza akawa anapitia stage tofauti ya maisha na mambo tofauti. Kwa mfano, labda tutumie mifano watu tunaweza tukaelewana zaidi. Kwa mfano tu assume kama ndio tu umeanza maisha yako ya kazi na graduate, umeanza na maisha ya familia, labda umeolewa. Kama umeolewa, ina maana kwamba kuna hizi kazi za nyumbani. Kwa hiyo kama uko kwenye stage hiyo, nategemea kwamba utakuwa unajiuliza kwamba kazi gani naweza nikamfanyia mume wangu, na kazi gani sitaweza kuzifanya during the week, ili labda uzipack uje uzifanye weekend. Ni muda gani, labda kama una watoto, ni saa ngapi nitaamka, labda naamka mapema kidogo ili nisimamie maandalizi ya vyombo vya mtoto, kwa sababu mtoto akiwa mchanga sana anahitaji iko delicate. Kwa hiyo nisimamie kidogo, dada afanye. Baada ya hapo hizi nyingine zilizobakia zote dada anaweza kufanya. Kwa hiyo delegation ya kuamua kwamba ni jambo gani, ni lazima ujiulize uko kwenye situation gani. Kuna instances nyingine tunafika tunakuwa familia, labda tunakuwa tuna mgonjwa kwenye familia yetu, amekuja nyumbani kwako. Kuna vitu ambavyo hata ukienda kumpa salamu ile na kumsalimia asubuhi kabla hujaondoka kwenda kazini, umeamkaje, hali yako, alafu baada ya hapo ukaacha
responsibilities nyingine kwamba kuna mtu atakayemshughulikia kama ni dada au mtu mwingine yote, bado unatafuta kubalance hapo kwamba utaondoka utaenda sasa kazini. Na unapokuja kazini sasa, hapo ndipo ambapo pana demand kubwa sababu ya competition. Tuambiane ukweli. Hakuna mtu yote anayetegemea kwamba ukija kazini utakuja na ile package yako ya vitu ulivyoviacha nyumbani kwako vileta ofisini. Na ukivileta kwa kiasi kikubwa vinakusumbua na vinakufanya wewe ushindwe kudeliver kazini. Kwa hiyo ni vizuri sana ukiwa umeacha umedelegate, unahakika kuna mtu anaviangalia. Wakiwa na shida, hata ukiwa ni masaa kazini, dada atakupigia simu akwambie mama kimetokea hiki na hiki, mama kiko hivi na hivi, labda unamsaidia sasa kumake decision. Lakini ni tofauti sana na kama ungekuwa hujaacha umemwachia mtu ambaye unamwamini, ungekuwa huwezi kuconcentrate kazini. Kwa hiyo na aspect hiyo sasa ya kwamba unajua kwamba nina jambo gani. Kwa mfano kama level yangu mimi sina watoto wadogo, watoto wangu wamekua. Lakini kuna wakati wanahitaji angalau tu labda ni attend labda ana presentations shuleni. Anajua kwamba mama lazima nimwambie mapema. Kwa ukijua program ya shule mapema, unaweza hata kumwambia manager wako kwambia leo nitachelewa kuingia kwa sababu nitapita shuleni kwa mtoto. Kwa ukitokea pale shuleni kwa mtoto tu, kitendo kile cha wewe kuwepo tayari umesha balance kwa na mtoto wako anafurahi na unakuwa umempa satisfaction hiyo, umempa hiyo care, alafu baada hapo unarudi endelea na kazi. Kwa hiyo kila situation lazima uweze kuiangalia na kuprioritize. Uangalie kwamba ni jambo gani ndilo muhimu sana kati ya yote haya ambayo unataka kufanya. Na kama lipi ambalo naweza kulifanya na lipi ambalo siwezi kulifanya mimi mwenyewe. Au lipi ambalo naweza kufanyika na mtu mwingine labda ndo rahisi zaidi. Lipi ambalo naweza kufanyika na mtu mwingine. Ushajua hili naweza kufanyika na mtu mwingine, then unaweza kulidelegate. Kwa hiyo aspect ya kutafuta msaada lazima uangalie pia na mazingira ni kina nani uliona. Kuna watu ambao wamebahatika kuwa na wazazi, kuna watu ambao wamebahatika kuwa na ndugu wa familia wako pale pale. Kwa saa nyingine vitu vinakuwa ni rahisi kwa situation tofauti. Ndio. Labda kwa upande wangu na mimi nichangie kidogo hapo kwenye balancing. Ukiachana tu na wasaidizi wa nyumbani, hata ofisini pia balancing ipo. Si ndio? Lazima ujue unafanya vipi, teamwork inakueje ili kazi pia isipotee. Kwa hiyo kuwa na mshikamano ofisini na team members wako ili muweze mkafanya kazi kwa pamoja pia inasaidia kwenye balancing. Dogo, wewe unaona ni challenge gani ambazo watu wanapitia sana kwenye especially kwenye level zetu hizi? Ukiachana na madam hapa uko juu kidogo, sisi kwenye level zetu kama wanawake, challenge ambazo wengi wanapitia ni zipi na una balance vipi kwa ushauri wako? Okay, challenge ambayo tunapitia hasa vizazi hivi sisi ni kukosa stable support system. Stable. Yeah, kwa sababu balancing lazima uwe na support. Nyumbani, kazini, na hasa nyumbani. Kazini tuna mtu, yani kwanza kazini unashauriwa ili uweze kubalance vitu. Usiogope kuomba msaada. Yeah, kama ukiwa manager lazima delegate. So kama manager basi unataka kufanya everything you have to delegate. Kwa sisi ambao bado ndiko tunakuwa, nitaomba msaada kwa mwenzangu, naomba nisaidie hapa inaweza kuachieve ile kitu, naweza kubalance my work life. Lakini kwa nyumbani nategemea my partner ani support, hata kufanya mtoto kufanya homework, dada kunisaidia kazi za nyumbani, pia hata mume wangu anisaidie basi siku moja leo mimi nitapika maini nitapika mimi. Because we need that support. Anajua kupika. Yeah, anajua sana. Anajua sana. Madam una Instagram? Ninayo Instagram. Nina social media ninazo. Sipokuwa kusema la kweli mimi sio mtu sana wa social media. Kwa hiyo napenda kusoma kwa ajili ya kujua views za generation hii na kinachoendelea, lakini sio mtumiaji sana kwa maana kwamba kuwa active. Sasa tuende kwa Dogo. Kuna ile aspect ya have it all. Kwenye IG ya social media. Ukiingia Instagram kule, dada akapiga heels 7 inch 7. Dada ana kiatu kimekaa sawa. Mambo yako hivi, brands, bag. Kazini anakuonyesha naingia pale NBC pale. Anaendesha gari kali. Ukitoka nyumbani kule
Husband is on the left, Yeah. baby on the right. Tell us about it. Wewe una manage vipi hapo ukiona hiyo challenge huko? Okay. Hiyo challenge kwa kizazi cha kwetu sisi ipo sana. Ipo sana. Tuna aspect ya to have it all. Wakati akiwezekani kwanza social media vinavyopostiwa and all good things. Mahusiano yanapostiwa mazuri. Watu wanapost wakiwa wanasafiri tena kwenye ndege business class. Tup. Wengine wataposti yuko kwa sonara ananunua zake vitu vya dhahabu, magolde makubwa, ana cruise gari kali, anavaa vitu vya brand. Always mtu ana promotion tu kwenye social media. Lakini anguko lake au amekuwa demoted hatupost. By looking at those things unaweza mtu kupata mental issues. Yanzo kwa unajiuliza mimi wapi nakosea? Shida iko wapi? Nini sifanye? Lakini inatakiwa tujue sisi katika this generation kwamba watu wanapost the result, lakini the real struggle behind has postiwi. Kwa hiyo ni challenge. Na kwa ili tuweze ku overcome that challenge, inatakiwa kwanza just play at your level. Najua kwamba hakuna kitu ambacho kipo perfect. Hata hao wenye masomo mazuri wanayaposti, lakini kuna vitu wanapitia behind. Kwa sema tu mahusiano ngumi ni mabaya. No, kila mtu kila siku elekea kwenye mahusiano hakuna Jumatatu. Kuna Monday, Tuesday na kuendelea. Kuna siku nzuri na siku mbaya. Kwa hiyo yani tusibadilishe, tusichanganywe sana na vitu na social media. You can't have everything. Yeah, just kwa kuongezea tupo. Kitu ambacho nataka pia kuzungumzia ni kwamba social media imekuwa kama vile ni area ambayo kila mtu anakwenda pale kuongea. Na tusipokuwa makini tutashindwa kujua jambo gani lilitumie. Zamani tulivyokuwa tunakwenda kununua vitabu, let's say, unachagua topic unayotaka na pengine vimekuwa screen. Kwa hiyo ile content na mpaka kinapofika kinauzwa unakijua kiko vipi. Lakini sasa kila mtu akiamka TikTok, kila mtu amejirekodi. Hebu fikiria masaa mnayotumia kuswipe kwa ajili ya kuangalia. Saa nyingine lazima ujue kwamba unataka kusikiliza nini, unataka kusoma nini. Vinginevyo utapoteza masaa yako mengi, utapoteza bando yako na advice unazozipata sio kila utakachokiona ukiapply. Kwa sababu utumie brain yako na akili yako pia uweze kujua kwamba kipi kinanisaidia. Na tuwe selective kwenye topics tunazozichukua au kwa watu ambao tunawafollow ili uweze kulimit hii garbage nyingine yote inayokuwepo kwenye social media. Kwa sababu nayo pia inatuondolea sana. Kwanza hiyo ndio inatuondolea aspect ya kudeliver. Yes. Tuongee ukweli. Inatuondolea aspect ya kudeliver ofisini. Kwa sababu ukijiangalia masaa unayotaka kupitia, kwanza kuna wanaotaka kuangalia nini kinauzwa, kuna watu wanataka kuentertain, ndio watu wanacheka, kuna watu wanataka kujifunza. Sasa usipo balance muda wako hautakutosha. Kwa hiyo utakuwa hata kazi zako huwezi kuzimaliza. Tumepata discussion nzuri sana leo, lakini nataka tuongelee kitu kimoja sana muhimu sana. Tumeongelea jinsi ya ku-raise watoto nyumbani, lakini pia tunaona kwamba inawezekana nyumbani tunafanya vizuri. Tumebalance vizuri nyumbani. Tunataka kukua na ofisini. Tunafanya nini hapo madam? Maana kuna challenge hapo ya kusema na kuaje. Nyumbani mimi familia iko vizuri, huko ofisini sasa mambo hayaendi. Napiga tu nafanya kazi vizuri lakini sioni na kuwa. Tunafanyaje hapo madam? Nadhani kwenye la ofisini ni nzuri zaidi kwa sababu ya structures ambazo zipo. Especially kwenye organization kama yetu, benki yetu NBC. Kuna policies ambazo tayari ziko in place ambazo zinatupa relief kubwa sana. Kwanza kitendo tu cha mama anapojifungua kupewa miezi yote ile kwenda kukaa nyumbani, ina maana kwamba inampa nafasi ya concentrate kazini. Sasa anapokuwa kazini sasa ni tunamsaidiaje kwa ajili ya kugrow? Kuna training programs ambazo tunazo. Tuna online trainings, kuna face to face training ambazo staff wote wanakwenda, hawa mwanamke au mwanaume. Kuna aspect ya sasa hiyo ya mentorship ambayo inaweza ikawa ni personal initiative. Unaweza
volunteer mwenyewe, mtu yote katika level yote, akasema natafuta mentor. Akiongea na HRBP tayari atamconnect na mtu yote ambaye anataka kuwa mentored. Kwa hiyo kuna mentorship program NBC already. Kwa hiyo kwenye hii mentorship program au coaching, mimi naongelea kwa upande wangu, kwa mfano sasa ambavyo throughout my career, jinsi ambavyo nimepata watu wa kunisaidia na jinsi ambavyo nasaidia watu wengine. Throughout nimekuwa na watu ambao walikuwa wanani coach. Coach wangu wa kwanza au mentor wangu wa kwanza alikuwa ni mwanadada mmoja anaitwa Nina Eshon. Alinisaidia sana katika kugrow kwenye career yangu. Kwa sababu kwenye ile zile stages mnakuwa mna plan kwamba unataka nini. Lakini kwenye mentorship program tena, kitu ambacho ni muhimu ni kwamba lazima ujue wewe unataka nini. Yule mentor wako hawezi kubadilisha chochote. Wewe mwenyewe inatakiwa ni personal initiative ya kujua direction gani unakwenda. Yeye anachokusaidia ni kusaidia tu kunavigate jinsi ya kwamba ukifanya hiki umejaribisha hiki, umeangalia hiki, fanya hichi, ongezea hichi. Kwa hiyo sana sana anaweza kukushauri kama kuna training ambayo unatakiwa kuattend ili uweze kufikia malengo yako. Kama kuna job attachment unaweza kufikiria kwenye department nyingine kufikia malengo yako. Kwa hiyo hizo ndo part ya hizo coaching na mentorship. Sasa kwenye organization yetu, kwa mfano NBC, kuna wanawake wengi ambao na coach, lakini kikubwa ni hicho kwamba ni personal initiative, kwamba yeye mwenyewe anakuja anasema mimi natamani sana nifanye role hii. Unamwambia okay, umejaribisha, anza na Jikuze program. Jikuze program ni hiyo program ambayo nasema kwetu tuko vizuri sana. Kwamba unatoka leo kutoka kwenye department unayofanya, unakuwa uko seconded kwenye department nyingine kwa ajili ya kujifunza unachokitaka. Lakini kujifunza kazi peke yake sio mwisho. Kuna muda wa extra, na ndio pale aspect ya social media. Tunaitumia vipi kujifunza, kuongeza knowledge kichwani kwetu kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo kama leo sio manager, haina maana usisome managerial books. Mimi kabla hata sijakuwa manager, ni kitabu changu nilichokinunua, nakumbuka vitabu vya mwanzo kwenye career yangu ni cha management. Kwa maana ya kwamba nataka nijue kwamba ni skills gani zinatakiwa kuwa nazo kama manager. Kwa hiyo hiyo ndio aspect ambayo labda ningetaka sana kwamba tupo na wanawake wote tuko kwa ajili ya kusaidiana. Ni swala tukiona kwamba nani anaweza kukusaidia kunavigate ili kukupa ushauri, then wa feel free kwa ajili ya kuvolunteer. Sawa, asante sana madam. Kuna swali hapa niliulizwa. Ndio. Madam hapa ametukuza sisi tunaitwa millennials, tupo ni product yangu. Yaani ni product ya madam. Kwa hiyo sisi millennials tulikuwa na madam. Kuna wale wanaokuja Gen Z, sijui nini, Gen Beta, those, how do you manage that? Tunafanyeje kuwakuza na wao? Maana ndo challenge ambayo ipo na tunaiface sana sisi wa mama ambao tunajaribu kukuza hawa watoto kwenye kizazi hichi kinachokuja. Okay, yeah. Asante host kwa swali. Mimi watoto wangu ni Gen Z. So wewe beta. Labda na beta, lakini kunao na tu ambao ni Gen Z kabisa. Yeah, madam kuna kitu amegusia kwenye, kwa sababu yani kizazi kinavyokwenda, generation sasa hivi social media iko all over. Content zinapostiwa za kila aina mpaka kwenye YouTube. Unasema YouTube ni safe place, lakini no. Kwa hiyo madam akasema amegusia kizuri sana kwamba tuangalie nini tunavyoangalia. Kwa hiyo kutokana na hiyo point aliongea madam, is true kwamba kwa hata mimi mtoto wangu inabidi ni hapa tangu hapa kwa wadogo ni wajenge content za kuangalia kwenye social media. Siwaruhusu kwa sasa hivi mdao hawezi kuwa na social media, lakini huwa wanaangalia some things on YouTube, maybe the cartoons and what. So inabidi ni wa guide, lakini na pia kutumia support system ambayo ni mume au dada wa kazi. Kwamba ukiweka YouTube kwenye TV, hakikisha unaweka sauti kubwa ili uweze kusikia nini wanaangalia, ili tuweze kukua taifa. Mazungumzo ya leo yalikuwa matamu sana. Tumeyasikia mengi. Mimi naomba ni share story moja. Mimi jamani napenda sana self care. Uliongelea vitu vitatu, balance yenye mafiga matatu, si ndio? Na mimi mwenyewe self care yangu mimi routine ya kwanza, jamani napenda sana kutembea, mazoezi.
wangapi wanaona kila siku jioni unakimbilia kwenye gari pale kwenye Uber afu unakutana na watu wako barabarani wako 1 2 1 2 1 2. Kila mwezi ndugu yangu mimi lazima nikapake. Angalia madam. Madam show us. Umeona? Yes. Na mimi mambo ndo hayo, lakini pia jamani scrub massage napenda sana. What about you guys? Hebu tuambie self care routines zenu ni zipi? Mwezi ukikatika hujafanya hicho kitu unaona kama vile siku haiendi. Okay, kianza mimi napenda sana skin routines. Yes. Yani, kwenye ngozi. It's my number one. Yani the thing ambacho napenda kwenye mwili wangu, it's my skin. Kwa hiyo lazima haiwezi kupita wiki sijafanya scrub. Tuongee vizuri. Scrub unafanya on weekend ni lazima, kama so Friday basi Saturday, kwa sababu napenda nipate my time, nisiwe na haraka kwamba ni rush kesho niweze kwenda kazini. So it's Friday jioni au Jumamosi. Na scrub yangu nafanya ambaye naipenda zaidi, nachanganya na maziwa fresh. Yes. Kona jiloweka mwili mzima. Nikitoka hapo, I think guys mnaona my skin. Atukatai baby face. Yes. Now the second napenda kufanya na kuloweka miguu yangu. Nachanganya vitu vya asili. Apple cider vinegar, easy baking soda naweka na chumvi kidogo, naweka na shower gel, naweka miguu yangu. Kwa 30 minutes nitakuwa nasugua na mguu like a baby. Madam. Mimi nina vingi. Kwa kweli na self care ni area ambayo mimi naipenda sana. Tupe pointers kwa sababu kwanza maisha as you grow in career kuna stress nyingi sana. Kwa hiyo usipotafuta jinsi ya release your stress utashindwa kuishi maisha mengine au utaona maisha yana maana. Kwa hiyo routine yangu ya kwanza kabisa napenda kuanza siku yangu kwa mazoezi. Good. Mimi miaka yangu yote napenda angalau by saa 12 niwe nimeanza mazoezi. Nafanya mpaka saa 1 kasorobo, saa 1 kamili. Baada ya hapo najiandaa kwa ajili ya kuja kazini. Kwa hiyo ni ritual yangu. Watu wengi wanaonifahamu wanaifahamu, it's part of my life kabisa. Kwa namshukuru Mungu kwa hilo. La pili ambalo nalipenda pia, nadhani hii ni kwa sababu tulikuwa napenda urembo na najipenda. Kucha ni sehemu ya sehemu ambayo napenda sana. Yaani mikono yangu kucha ikichip kidogo tu nasikia vibaya. Yaani na sitamani hata mtu aione. Kwa hiyo kucha zangu natamani all the time nipate muda. Kwa nikipata muda wowote na priority yangu ni kwenda kutengeneza kucha. Kitu kingine ambacho nakipenda nakifanya mara kwa mara ni massage. Body massage. Nikitoka kazini nikisikia niko tense, sijielewi kwa nini nimechoka au vipi, naonaga njia rahisi ni kupitia tu kwenye massage. Naenda nafanya massage yangu na napenda kufanya Friday. Kwa hiyo nikishafanya massage ile Friday evening kirudi nyumbani nakuwa niko so relaxed au naweza kuendelea na program nyingine za weekend. Kwa hiyo hivyo ndivyo ninavyofanya, lakini anapenda nisisitize pia hilo kwa ajili ya hiyo tension na pressure tunayopitia, kwamba usipo devise vitu vya kwamba unajipenda, hivyo vitu ambavyo vya kujipenda ndivyo vinakufanya wewe uwe wewe, na ukiwa wewe ndio unaweza pia kuishi maisha yale ambayo yanakufanya wewe uweze kudeliver zaidi. Aidha nyumbani kwako kwa kuonyesha mapenzi, kama wanasema kwa mume wake labda anampenda kwa ajili ya ngozi yake, kwa watoto wake kwa sababu wanamuona mama amependeza, au hata kazini kwa sababu anajifeel kwamba yuko fresh, yuko refreshed, hana tension yote, kwa akija kazini anaweza kufanya kazi zake vizuri. Kwa hiyo nadhani hiyo pia aspect ya self care inatusaidia sana. It's a way of moderate au create some sort of kustabilize, kubalance. Kwa hiyo inaleta sana hiyo aspect ya kujibalance. Niwashukuru sana. Mmemsikia madam? Mmemsikia dogo? Katupa mengi sana kwenye hii session yetu ya kwanza. Mimi naomba niwashukuru kwa kuwa pamoja nasi. Tumefikia tamati. Ila kuna session ya pili inakuja.
Do you know who is coming kama guest? Sikae mbali. Karibuni sana kwenye Twiga Ladies Round Table. Happy Women's. Happy International Women's Day. NBC daima karibu nawe.